Muko? Muko salama watu ya Usonga? Huyu ndio Rigathi mwenyewe. Mnamsikianga? Mtu ya pale Mlima Kenya. Nimekuja na salamu mingi kutoka watu ya Mlima. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na Mheshimiwa Rais katika ziara ya maendeleo. Na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane. Kwa sababu Kenya ni moja. Na ndio siku zilizopita amelete huyo pio wandai katika baraza la mawaziri. Na huyu wandai anatosha atoshi. Sasa wewe wandai hata kama unafanya kazi ya Kenya. Charity begins at home. Kweli ama uongo? Hata Yesu alianza Jerusalem. Ndio akaenda Judea. Wewe anawadai weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini. Anza nyumbani. Akiweka nyumbani iko makosa? Iko makosa? Huyu mheshimiwa wenu atadi rafiki yangu. Lakini tulikuwa tunakosana na yeye. Lakini sasa tumeelewana. Na tofauti yangu na mimi ilikuwa kidogo tu. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alitaka baba akuwe rais. Sasa tukakosana. Sasa hiyo maneno tumemaliza. Tumesema William Ruto aendelee kuwa rais na baba akuwe mkubwa ya Afrika. Si mambo imeisha? Si ni game shot? Tena mimi nikiwa hapa si anafurahi sana. Huyu governor wenu James Agre Bob Orengo. Katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Na mimi napataga matatizo kila safari. Lakini mimi ni chuma ya zamani. Kwa hivyo hata nikipata matatizo sikuwaki na shida. Huyu James Orengo nilikuwa nikishikwa alikuwa wakili yangu. Kule kotini anaguruma kama simba. Lakini shida yake bei yake ni kali. Alikuwa ananidai pesa mingi. Kwa hivyo bwana James Orengo, mimi nataka niseme asanti ulinisaidia kotini. Lakini hata kama nasema asanti nilikulipa. Si yuko sawa sawa? Mtamuunga rais wetu mkono? Na yule mzee wetu baba tumuunge mkono? Jana huyu Junet Mohamed ameniuliza hii milima hiyo iko hapa dogo dogo tuunganishe na ile yangu kubwa yote ikuwe moja. Mungetaka tuunganishe? Tuunganishe milima yote ikuwe kitu kimoja. Na nyinyi watu ya milima ndogo mtakuja tutafundisha nyinyi kukaa na watu ya mlima. Hawa watu ya mlima ile kubwa uliza huyu rais William Ruto. Ni watu ya msimamo na ni waangwana. Mkiagana na hao kitu wanatimiza. Nyinyi watu ya milima ndogo mtakuwa watu ya wangona? Mtakuwa watu ya maagano? Huyu rais wetu mkimwahidi mtafanya ama mtaruka? Kweli? Muko na hakika? Waacha tu mimi nitafanya mkutano ya mlima kubwa na milima ndogo tuongee mambo ya watu kuwa wangwana. Na watu ya kutimiza aha? Nizalimiane nyumbani? Na mimi nimefurahi hapa Alego Usonga. Hii constituency yenu iko umaarufu sana. Katika serikali ya Moi tulikuwa na mzee anaitwa Peter Olo Aringo. Nimeambiwa gari yako uhai yako Nairobi. Niende nimtembelee? Niende nimtembelee? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Gavana James Bob.